If it had not been for the Lord, who was always on my side, the enemy would have swallowed us, would have drowned in the waters. But our souls have found an escape, a hiding place in you. The fowler's snare is broken. Our help is in the name of the Lord. Every one of you, thank you for joining us. Thank you for joining us. May the Lord God bless every single one of you. Thank you so much for joining us. Mungu awabariki sana sana. Invite every friend you have. Invite every friend you have. Karibisha kila rafiki uliye naye. We bless God. We bless God. And we thank God for another chance. It is an opportunity. It is a chance. Ni kwa neema tu ya Mungu. Hii ni nafasi unapewa na Mungu kwa neema yake. Karibisha rafiki yako. Invite your friends. Share on Facebook. Tunaomba ushare kwenye Facebook yako. Tuweze kushirikiana maneno ya Mungu leo. Mungu akubariki sana. Thank you again for joining. Glory to Jesus. I'm nothing without you. Hallelujah. You owe me, and I hallelujah. Can't live without you. Glory to Jesus. Without you. Hallelujah, hallelujah. Father, we praise you. Father, we bless you. Father, we appreciate you. You are so kind. Glory, glory to Jesus. Yes, God. You hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord God of mercy. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nothing without you. Nothing. Nothing without this God. Hakuna kinachowezekana na we become nothing. Sisi si chochote bila huyu Yesu. Yesu ametufanya kuwa hivi tulivyo leo.
na ninaamini ninyi ambao mnanielewa, you feel the same. Isingelikuwa ni Mungu, had it not been for the Lord, had it not been for the Lord, if he had not been for God, you wouldn't be who you are today. Isingekuwa ni Yesu, usingekuwa wewe ambaye ndiye leo. Unapendeza mbele za Bwana, una amani mbele za Bwana, unakaa tena una wasiwasi, maana unajua the battle is not yours. Unajua vita sio vya kwako. Glory to Jesus. Yes, Mungu ni mwema. Hallelujah. Hosanna. Oh, glory to Jesus. Invite your friends. Karibisha marafiki. Karibisha marafiki. Karibisha marafiki. Come on, come on, come on. Keep on inviting friends. Usichoke. Kabla tujaanza, invite people as many as you can. Glory to Jesus. Hallelujah. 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 Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante mtakatifu, asante mtakatifu. Tunakupatia sifa na utukufu na sifa, tunasema asante tena kwa kutufikisha mahali hapa leo. Tunasema asante Roho Mtakatifu. Karibu katikati yetu. Karibu Roho Mtakatifu. Ndio Bwana. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Hallelujah. Tunakupenda, tunakuabudu. Tunakuabudu Yesu. Pokea sifa na shukrani. Tunakuabudu mtakatifu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. We love you, God of mercy. We bless you. We bless you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Holy Spirit, we invite you now. Take over now. Take over, Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Please invite every friend you have. Karibisha marafiki, karibisha marafiki. I adore you.
Asifiwe Mungu awabariki. Tuko na mtoto wetu wa kike hapa. Mama amemwita tuimbe naye mara moja, wakati tunakaribisha marafiki, alafu tutakwenda kulisikia neno. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. That is a song I wrote a few years ago. And so for those of you who love to worship, is a song I wrote.
And I encourage you to not record it, because it's not recorded yet. It's not released actually yet, but it's recorded already. It's a CD that we're still waiting for the process. So don't copy. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Tunawapenda sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Nunu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya presence yake mahali hapa. Tunampenda. Amen. And again, thank you every one of you for joining us tonight. Mungu awabariki sana. Nimkaribisha Pastor Nunu apate kuwasalimia. Ni mzuri sana leo tena. Amen. Kama kawaida yake ananikoroga hapa. Amen, amen. Wewe mama. Glory to God, glory to God. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha. Kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya maisha ya Pastor Dennis. Ni kiungo cha muhimu sana. Bila yeye siwezi kufunction. Na wale ambao wanajua ndoa pia wanajua kazi ya Mungu. Wanajua umuhimu wa mume, wanajua umuhimu wa mke, wanajua umuhimu wa mume ndani ya huduma. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo I can't function without him. Sio tu kwamba yeye ananipenda, nafikiri mimi napenda kuliko yeye. Labda yeye anakuwa tu vocal kwenye kueleza how much he loves me. Lakini mimi naweza kuwa nampenda kupita yeye. Glory to God, it's good to be here in the presence of God. Hallelujah. I want to say it's good to be in the house of God, but it's good to be in the presence of God. Glory to Because Jesus. The presence of God can be anywhere that you will call the name of God, the presence will be there. Thank you, so Jesus. We thank God for your life. Actually, I'm so glad to see my blood relatives today, Janice Kaisi, Tumaini Kaisi, Edina Mwandemani. I'm so glad when I see you. I'm happy because we've been raised together. Tumekuwa utotoni pamoja. Tumelishwa chakula kimoja. Kwa hiyo, it's good to be, to see your blood people. Come on. Mungu awabariki sana. Always inantia moyo nikiwaona. Penzi Kaisi mara nyingi na muona, mama na muona, na waona mama zangu, shangazi zangu. Mungu awabariki sana. I love you so much. Continue to pray for us. Glory God to bless you, people of God. You are part of our family. Nyinyi ni sehemu ya familia yetu. Hallelujah. Hallelujah. The blood of Jesus, damu ya Yesu, inatufanya kuwa ndugu katika Bwana. Glory to Jesus. I'm so thankful to have you in our lives. Tunawashukuru sana. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Tunawapenda na tuna muda mchache, kwa hiyo nitampa pasa aendelee. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki na wale ambao wameweza kucommunicate na sisi, kutupa prayer items zao. Ndio. Tumeweza kuwaombea, wengine umetuma message kama Bwana ameanza kuwafungua. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Tunamwamini Mungu aliye hai ambaye atakwenda kutusaidia sisi sote. Asante mtakatifu. Amen. Amen. Mtaona tunainamisha vichwa zaidi, tunasoma majina yenu, lakini baadaye tutaacha kuinamisha vichwa. Yes. Ili muweze kutusikia. Sasa tumekuwa tunainamisha vichwa kuweza kusoma majina yenu. Na asante for joining us. Mungu awabariki sana sana. We just thank God. I feel like I want to sing again. Tunajifunza kuimba. Tunajifunza kuimba na mama. Tumeanzaanza tena kujifunza kuimba. Mwe mnatuombea Bwana aweze kutusaidia katika kujifunza kwetu kuimba. Lakini kwa sababu ya muda, hebu tusome maneno ya Mungu. Tunaendelea na sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ya upendo wa kwanza umegawanyika. Upendo wa kwanza umegawanyika. Cheating on God, part 3. Tunakwenda kuwa na subtopic, topic ndogo inayosema remember therefore where you have fallen from. Ni mstari wa 5 wa sura ya 2 wa kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 7, and then mstari wa 11, and then 17, and then baada ya 17 mstari wa 29. The book of Revelation chapter number 2 verse 1 to 7, then verse 11, verse 17, and then verse 29. But we're going to use a key verse, verse number 5. Mstari wa kumbukumbu au mstari wa muhimu ni mstari wa 5. Tutakwenda kusoma, mama atakwenda kusoma, halafu tutasikia kile ambacho Bwana anataka kusema, lakini tutaomba kwanza kabla hatujasema. Hebu tuombe. Mungu mtakatifu. Asante Bwana. Mtetezi wetu. Asante Mungu.
uliyetuita tukutumikie. Asante Baba yetu. Mwamba wetu. Ndio Bwana. Wewe ndio nguvu yetu. Asante Baba yetu. Tumekusanyika tena mahali hapa. Ndio mwokozi wetu. Kwa kupitia njia hii ya Facebook live. Ndio Bwana. Hallelujah. But we have been experiencing your power and presence even online. Asante. It's amazing how your anointing and power can be transferred in any kind of way. Tunakushukuru. Karibu Roho Mtakatifu katikati yetu. Useme na mioyo yetu leo. Useme nasi Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda. Hatuwezi kugusa mioyo ya watu wako. Wala sisi hatuwezi kubarikiwa pasipo wewe, pasipo uwepo wako. Mapepo yanaweza kutusumbua, mapepo yanaweza kusumbua watoto wako. Tunayafunga kwa jina la Yesu Kristo. Karibu katikati yetu Mfalme. Tunakupenda Bwana. Tunakutukuza za Mungu wetu mwema. In Jesus name we pray. Amen. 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 Mungu awabariki sana. Again, usisahau kushare na kukaribisha marafiki. Tunakupenda jioni ya asubuhi na mchana wa leo. Kitabu cha Ufunuo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa saba. Then mstari wa 11, 17 na 29. Mama anakwenda kusoma. Hebu tulisikie neno la Bwana. Tasoma katika jina la Yesu. Ndio. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso, ndiyo, andika. Haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume. Ndiyo. Yeye andaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Ndiyo. Na ajua matendo yako. Ndiyo. Na taabu yako. Ndiyo. Na subira yako. Na yakuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Ndiyo. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume. Nao sio. Ndiyo. Ukawaona kuwa waongo. Jesus. Ndelea. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu. Ndiyo. Wala hukuchoka. Ndiyo. Lakini nina neno juu yako. Ndiyo. Ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Jesus. Basi kumbuka ni wapi ulikoangukia ukatubu. Tusaidie Yesu. Ukayafanye matendo ya kwanza. Jesus. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako. Mungu wetu. Katika mahali pake usipotubu. Tusaidie Yesu. Tusaidie Mtakatifu. Maneno ya Mungu tunayosoma ameishia mstari wa 7, si ndio? Utakwenda kusoma mstari wa 11. Na 7 sijausoma, nimeishia wa 6. Wa 6. Hebu 7. Soma hizi na wa 7 pia. Yeye. Aliye na sikio. Ndiyo. Na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Rudia tena. Yeye aliye na sikio. Aha. Na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. Ndiyo. Ulio katika bustani ya Mungu. Jesus. Roho Mtakatifu na kukaribisha tena. Hallelujah. Utuguse. Ndio Bwana. Neno hili likapata nafasi mioyoni mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, napenda tujikumbushe maneno ambayo Yohana aliyasikia akiambiwa na Yesu wakati wa ufunuo ambao Yesu alimpa kitabu cha ufunuo. Inagusa sana lakini pia inashitusha. Namna ambavyo Yesu analiangalia kanisa la kwanza la Efeso, halafu anaona vitu fulani ambavyo havipendezi. Ni kama kuna mahali kuna kakitu kamoja kamefanyika kakamchafua. Na kitu kilichotokea ni kwamba wanafanya vitu vingine sawa sawa, lakini anasema na kitu kimoja kinaniangaisha, kama anaongea kwa lugha nyingine. Anasema upendo wako wa kwanza. Upendo wako wa kwanza hauko kama wa mwanzoni. Mpaka Yesu anazungumza, jamani, hili kanisa linafanana na kanisa la leo. Unajua upendo, tukiweza kutafsiri vizuri, ndio unaweza kujua kweli kuna uwezekano tumeuacha upendo wa kwanza. Ni kweli. Upendo una tabia. Kuna tabia. Kuna signs 13 ambazo zimekuwa proven na wanasayansi au wataalamu ambao wanachunguza saikolojia ya mwanadamu. Walichunguza wakagundua hizi signs 13
scientifically proven signs that you are in love with somebody or that people are in love. 13 scientific signs. Hizo 13 zitatusaidia kujua kwamba upendo wetu mahali fulani una shida. Hebu tuzipitie haraka tunavyoendelea. Tuzipitie haraka ili tuweze kujua hivi anachokisema Pastor Downish na Pastor Nunu ni kweli kwamba hatumpendi Mungu. Mbona anajiona nampenda Mungu mimi? Mbona anajiona niko vizuri na Mungu? Hebu tuangalie, tuangalie. Tutaanza na ya kwanza. Research inaonyesha kwamba when you are in love, you begin to think your beloved is unique. The belief is coupled with an inability to feel romantic passion for anyone else. Tarudia tena. The belief is coupled with an inability to feel romantic, passion with anyone else. Na huo ni ukweli. Ukiwa kwenye upendo na mtu, ndio kuna vitu fulani unavyoona yeye yuko unique kuliko wengine. Kumbuka ulipoanza, kama wewe umewahi kuwa na mwanaume au umewahi kuwa na mwanamke au uliwahi kuchumbia au umechumbiwa sasa au umechumbia au una rafiki ambaye unampenda sana, sio mchumba lakini rafiki unampenda sana, kuna vitu fulani ambavyo ni unique. Hata akiwa ni mfupi, wewe unamuona kwako yani ni mrefu. Hata akiwa si unique, wewe kwako ni unique. Ndio. Unaweza kashangaa ukakuta upendo unamfanya mtu anaoa au anajihuku na mtu ambaye kwako huoni. Ndio maana wanasema kwa Kiingereza, huwa nakoroga najifunza Kiingereza bado. Anasema the beauty of something anayo yule ambaye ndio anajua huo uzuri. Kwa hiyo unachokiona kizuri kwako wewe, it's not necessary kwamba na mimi nitakiona ni kizuri. Ni kweli. Na mimi ninavyomuona Nunu ni mzuri, sio lazima kwamba na wewe unamuona ni mzuri. Ndio. Kweli kabisa. Kwa hiyo anakuwa unique kwako. Tulipookoka, ukikumbuka tulipookoka, Mungu alikuwa unique kwetu. Mungu wangu. Mungu alikuwa unique kwetu. Kweli baba. Wengine Bwana alipotuponya, hukuweza kuamini kwamba Bwana umepona ule ugonjwa. Jesus. Mungu akawa unique kwako. Mungu akawa special kwako. Feelings ulizokuwa nazo kwa Mungu, huwezi kuwa nazo kwa mtu mwingine yoyote. Kama ambavyo ukimpata mpenzi au mtu ambaye kweli umemdondokea hasa, umemaliza, umefika mwisho. Feelings, romantic feelings unazokuwa nazo juu ya huyo ni tofauti na watu wengine wote, kwa sababu anakuwa mtu uniki. Na ndivyo tulivyokuwa na Mungu wetu tulipookoka, tulipoponywa, alipotufanyia mambo vizuri, tulimuona ni uniki kabisa mpaka something ilipotokea. Ndiyo. Ikaanza kugawa upendo. Mm-hmm. Uniqueness ambayo Mungu alikuwa nayo ika phase away. Ikaanza kushuka. Thamani yake ikashuka, tukaanza kumuona Mungu ni babu. Mungu ni babu yetu mwingine. Mungu sio tena yule Mungu tuliokuwa tunamuona mwanzoni. Kinamsumbua sana. Hebu tuangalie tena sign ya pili. Hatuwezi kuzipitia zote kwa sababu ya muda. Lakini mama, anytime you want to jump in, feel free to do so. Ya pili, kwa jina la Yesu, usiache kukaribisha marafiki. Naona namba imetulia kabisa pale. Usiache kukaribisha. Najua unajaribu kusikiliza upate kubarikiwa. Hebu nikupatie sekunde 3-4-5 ukaribishe marafiki wengine na ushare kwenye Facebook yako. Please share on Facebook. Tunakwenda kusoma sign ya pili. Na kupatia sekunde 2-3 uweze kukaribisha marafiki. Hallelujah. That's good. Glory to God. Sign ya pili. Focusing on the positive. People who are truly in love tend to focus on the positive qualities of their beloved while overlooking his or her
negative traits. Watu walio kwenye mapendo, mapenzi, wanaopendana, wanakuwa na tabia ya kuangalia mazuri mazuri tu ya yule mpenzi wake, yule anayempenda. Unayavuka yale ambayo ni sio mazuri, hata hayakusumbui. Unaweza kuwa umekaa na msichana ananuka kikwapa, lakini wewe unasikia perfume. Unanisikia? Unaweza ukawa umekaa na msichana au mvulana ananuka jasho, lakini wewe ulisikii kabisa, yani ulisikii kabisa. People who have fallen in love tends to focus on the positive qualities. Mnanisikia? Tuna focus kwenye vitu vizuri vizuri tu. Ni nini kimetupata? Tulikuwa tuna focus kwenye mazuri ya Mungu na mwema wa Mungu, mpaka kikatokea kitu, tunaanza kuangalia vile ambavyo Mungu havifanyi. Tunaanza kumwangalia Mungu na kumpatia madhaifu. Unajua Mungu huwa anachelewa kujibu. Unajua Mungu huwa vitu vingine Bwana hajali. Ameacha mama yangu amefariki, ameacha baba yangu amefariki, mwingine ameacha mtoto wangu akafariki. Tunaanza kufocus kwenye vitu ambavyo ni negative na vinatu affect our love with God. Inatusumbua upendo wetu kwa Mungu. Na nitaongea kwa experience. Jesus. Unajua ukiwa unamfuata Mungu, let's talk about reality. Kwa jina la Yesu. Tunapokuwa tunamfuata Mungu, kuna vitu vingi ambavyo pasta vinatugonga. Ndio. Vinatufanya tunapunguza upendo. Kweli kabisa. Wakati unaendelea kuongea, nimeanza kuwaza kuhusu mtoto mdogo anapokuwa amezaliwa. Ndio. Unapokuwa umejifungua mtoto na umemkuza mtoto. Ndio. Mtoto ana tendency ya kuamini kile unachokisema. Kabisa. Anapokuwa mdogo. Kabisa. Daddy, can you buy me a candy? Kabisa. Anajua utamnunulia. Kweli kabisa. Daddy, can you do this? Anajua utafanya. Kabisa. Mpaka pale atakapoanza kuomba vitu ambavyo akarealize kwamba unachelewa kumpa, au unamwambia hiki sitakununulia sasa hivi, nitakununulia baadaye. Ndio. Sasa tunapokuwa katika Mungu, tunapokuwa watoto, Mungu anapokuwa anaanza kukukuza, vitu vingi unavyomuomba anakupa. Kweli. Kwa sababu anataka kuikuza imani yako. Kweli kabisa. Na anapokuwa anakupa, anapofikia pale ambapo sasa anakwenda kwa timing zake, sio timing zako. Come on now, mama. Unaanza kuwa confused. Jesus. Mimi nitasema ukweli upande wangu. Jesus. Tulipokuwa nimezaliwa kwenye nyumba ya Wakristo. Kwa hiyo unajua Mungu anaweza mambo yote. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Come on. Mpaka pale ambapo utafikia kipindi utaanza kuomba vitu na unakuta Mungu afanye kama vile ulivyoomba. Na kwa wakati ambao kwa wakati unaotaka. Jesus. Kwa sababu unapokuwa mkubwa, Mungu ana apply his will. Ndio. Mtoto anapokuwa mdogo ana miezi 6, kila anacholilia anapewa. Ndio. Akitaka kukuamsha, anaweza akakusumbua usiku kucha. Kabisa. Lakini mtoto anapokuwa na miaka 15 hawezi kusumbua usiku kucha, samwe utalala. Jesus. Kwa nini? Kwa sababu inabidi mtoto afuate rules zako. Ndio. Mtoto afuate your ways. Ndiyo. Mtoto afuate vile ambavyo wewe mama au baba unataka katika maisha yake. Kabisa, kabisa. Kwa hiyo na Mungu naye tunafika sehemu tunashindwa kumuelewa, kwa sababu kuna kipindi anasema I have to take you. Yes, mama. I have to deal with you the way I want. Come on, mama. Kwa sababu I created you for me. Come on, mama. Sasa inapofika pale Mungu anataka uwe matured. Jesus. Ukue, ukulie wokovu, ndio mambo yanapoanza. Ndiyo. Kwa sababu nitaumwa hapa nikimuomba Mungu aniponye siku hiyo hiyo. Ndiyo. Ndio. Watoto wakiwa wadogo, wakija tu akakwambia fulani amenipiga, unaweza kumvuta kwa sababu umempiga. Ndio. Ukamzaba na kibao. Kabisa. Lakini unakuja kugundua ndani ya Mungu unaweza kuumizwa kwa muomba Mungu, Mungu amenyamaza. Jesus. Come on, mama, come on. Kwa hiyo kuna vitu vinakuwa vina pile up. Come on, come on. Katika maisha ya Mkristo, Mungu tusaidie. Kristo anajikuta na lose the first love. Tusaidie Yesu. Anapoteza ile pendo la kwanza. Tusaidie Yesu. Ni kama vile katika ndoa. Come on, mama. Yes. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sijui kama unavifanyaga. Ndio. Katika maisha ya kawaida. Ndiyo. Na wewe kwa watu tunachumbiana, kuna vitu tunavificha na unavificha. Ndio. Lakini mnapooana, I have to know the real you. Exactly. And you have to know the real me. Exactly. So zile vitu vinaweza vikapunguza upendo. Ndio. Lakini haimaanishi kwamba tupendani. Come on. Nimegundua vitu ambavyo sikujua kama unavifanya. Come on, mama. Come on. Unapokuwa unatembea na Mungu, Mungu anasema kwamba nimekuzingira upande zote. Ndio. Unapotakiwa na maadui unasema, "Eh, kumbe upande huu hakunilinda." Jesus.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu, unajua Biblia inasema hivi, Mungu is a spirit. Ndio. Na always anaongea na roho, roho yako. Come on. Sasa mara nyingi kwa sababu sisi tuna deal with the natural eyes, Jesus, everything we see. Jesus. Mungu anaweza, unaweza kaingia kwenye tatizo, Mungu akasema kwamba I will protect you. Hallelujah. Lakini the way Mungu ana move unasema bwana anachelewa. Jesus. Tusaidie Yesu. Biblia inasema kwamba walipokwenda kumuita Yesu kwa sababu ya kifo cha Lazaro. Mm. Walikwenda kumuita Yesu wakamwambia mpenzi wako Lazaro anakufa. Mungu wetu. Biblia inasema Yesu akwenda siku hiyo hiyo. Jesus. Siku ya Yesu amefika wakasema Lazaro ashakufa. Jesus. Leo ni siku ya tatu ashaoza. Tusaidie Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hatuwezi kumweka Mungu kwenye boxi. Lile tatizo lilo nalo. Jesus. Ambalo umemwomba Mungu kwa miaka mingi na Mungu amechelewa. Biblia inasema achelewi wala hawahi. Hallelujah. Kwa hiyo lazima tufikie kipindi ambacho tutaelewa the ways of God. Come on mama. Na tutazie embrace the ways of God. Na kujua kwamba Biblia inasema na tuwazie mawazo yaliyo mema. Come on. Hallelujah. Leo mtoto wangu anaweza kaniomba gari nisimpe. Jesus. Kwa nini? Kwa sababu nasema huyu akienda barabara atakufa. Jesus. Kwa hiyo Mungu, Mungu atusaidie tuweze kuelewa hizo, kwa sababu hakuna aliyekuwa ndani ya Mungu ambaye wakati wote alimpenda Mungu 100%. Ndio. I've been in this faith. Jesus. Kuna milima na mabonde, kuna vitu vinaweza vika hit your life. Hallelujah. Unasikia, you know what? Yaani uende tu kakae chini, usiende kanisani kama mwezi mzima hivi. Come on now. When we say tambarale kwa Yesu ni tambarale, somehow is not true. Kwa nini? Kwa sababu kuna milima na mabonde. Come kuna sehemu nyingine unaenda kwenye giza. Come on. You don't see a light. Jesus. You go through darkness and you don't see a light, you don't see a hand ambayo inaweza kukuokoa. Jesus. Come on. Kuna pain unapitia, unasema I don't know who is going to deliver me from this pain. Come on. Lakini he's still with you. Kwa nini? Kwa sababu he's a process. He's processing you to take you to the place that he wants you to be. Jesus. Kwa hiyo pain na matatizo inatusaidia kuweza kumjua Mungu. Come on. Inatusaidia kuweza kutembea na Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tunaelewa kwamba anasema twende ba, anasema sio kwamba you have lost your first love. Ndio. You have left. Jesus. Umeacha. Something ambayo ukiacha, anytime you can go and pick again, ukaendelea naye. Ndio. Kwa hiyo anasema, somewhere, you don't love me the way you used to love me. Ndio. Si tuliolewa. Mume wako akifikia kipindi ambacho anachukuliwa na kazi kupita wewe, unajua kabisa mume wangu hayuko kama alivyokuaga. Come on. Ukiona mume wako zamani alikuwa anashtuka akikuona, squeeze how he moved kama zamani, unajua something. Jamani, ngoja niwaambieni kitu. There was a time. Ha. Nilipita kwenye moto maishani mwangu. Nyie hamwezi kuelewa. Yesu alikuwa yuko hapa mdomoni. Hata maji ya kunywa, ukisema naomba maji ya kunywa, ukipewa maji ya kunywa unasema thank you Jesus. I bless this water. Glory to Jesus. Lakini kuna maisha Mungu anaweza kukupeleka ila akakufanikisha, kuna vitu akakufanyia. Vile ulivyokuwa unampenda mwanzoni, sio kama umpendi. Tusaidie. Vile ulivyokuwa unampenda mwanzoni, ulivyokuwa unambeba zamani. Ndiyo. You don't beba him anymore. Come on. Like that. Tusaidie mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anataka turudi kwenye ile place ambayo wewe tunapata matatizo. Instead ya kukimbilia kumpigia mama, unapiga kwanza goti. Jesus. Unamuinvolve Mungu. Come on. Sisi wenye waume, instead ya kufika nyumbani tu, ah, mume wangu, unasema Yesu nisaidie. Come on mama. Ukija kumweza mume wako unasema lakini nimemuomba Mungu atusaidie. Jesus. Kuna jinsi ambayo lazima tujipendekeze kwa Mungu. Glory to lazima Jesus. Lazima turudi pale tulipokuwa. Glory to Jesus. Na katika maisha ya kawaida nimekuja kugundua jamani, you can have everything but if you don't have God. Ndio. Mungu atusaidie sana. Endelea pastor. Listen to this. Listen to this. This is powerful. Thank you mama for what you have shared. Yes, pastor. Kumbuka jamani, tunataka kujichunguza. Tunampenda Mungu kama mwanzo. 13 scientific proven signs that you are in love with someone. Yes. Number 3. My God. Umekaa sawa? Karibisha marafiki nikusomee hii ya 3 ni kiboko.
Hii inatukamata wengi kweli. Ndio. Tulia, karibisha marafiki, sitakusomea mpaka umekaribisha marafiki watano. Amen. Come on, go ahead. Hallelujah. 5 seconds. 5 seconds. Invite them, invite them. They have to hear this. Wanatudanganya danganya, wanampenda Mungu huku wanapiga pembeni pembeni. Wanatuambia wanampenda Mungu, oh sijui nini, priorities zao ziko shifted. Wanatuambia wanampenda Mungu, wakaribishe. Hata mume wako mkaribishe. Ni vile tu Facebook yake anakuwa anaikimbia sijui inakuwaje, lakini mkaribisha everybody. Tuangalie ya tatu ni kiboko. Uko tayari? Uko tayari? Here we go. Hii ya tatu ina deal na emotional instability. Ndiyo. Emotional instability. Unanisikia? Falling in love often leads to emotional and physiological instability. Nitarudia tena, nitasoma taratibu. Nitasoma taratibu. If you are here, you speak French, you speak Lingala, you speak Spanish, whatever, I want you to write this in that language. Nisaidie kuyandika kwa hiyo lugha, Kifaransa, Kispanish, sijui Kiha, sijui Kirundi, Kinyarwanda, sijui Kimasai, sijui Kinyakyusa. Ebu yandike, narudia tena. Falling in love often leads to emotional and physiological instability. Maana yake nini? You bounce between inhilaration, euphoria, increased energy, sleepness, sleeplessness. Loss of appetite, trembling, a racing heart, and accelerated breathing. My goodness. Narudia tena. Ukiwa kwenye love na mtu, emotional zako zinakuwa unstable. Zinakuwa unstable. Kila akifanya kakitu, wakati mwingine umefurahi. Kakitu kingine kikitokea, wakati mwingine moyo unaenda mbio. Ni kweli, ni kweli. Love iko imekamata wewe bwana, tusidanganyane. Ni kweli pasta, ni kweli. Usipopokea simu yake siku mbili hupati usingizi. My God. Tunakumbuka. Mkumbuke mume wako wakati ule, sio wa sasa hivi. Wa sasa hivi. Anawezekana amepauka au something. Kuna something. Something, lakini tukirudi kuna, nakwepa kuingia kwenye ndoa kwa sababu nikigonga kwenye ndoa inaweza kuwa hatari. Lakini hebu tukae kwa Mungu kwanza. Hallelujah. Tunagonga kwanza kwa Mungu. Hallelujah. Mkumbuke kwanza your honey. Your sweet. Your sweet nani? Wanahitaji sugar. Hebu niandikieni majina hapo ya wapenzi. Maneno mbalimbali, kuna habi, kuna sijui. Ebu andika hapo, unajua sijui mengi. Natoka mapolini. Nimekulia mapolini, sijui mengi. Wakati ule ndio mmekamata. Ilikuwa ni hatari. Akija anatembea, ukisikia tu anavogonga viatu, unajua kabisa huyu ni George. Yaani pasta, hata baba yako na mama yako ya wakati huo wanakuwa kama hawaexist. Nakwambia. Watagomba mpaka wachoke. Tunadanganyana. Wewe love ikikamata usikilize mtu. I'm telling you, unatoroka usiku. Kuna wakati ukimpenda Mungu vizuri, usikilize mtu. Mama yako anaweza kukugombeza, yes, baba akakugombeza, sijui nani akakugombeza. Wewe na Mungu, Dio. Wewe na Yesu, usikilize kitu. Jamani, upendo wetu umepungua. Upendo wetu umebadilika. Tulivyokuwa tunampenda Mungu mwanzoni, sio sawa. Something is out of order. Something is out of order. Tuna sababu nyingi. Invite your friends. Invite your friends. Mungu anusaidia sana. Bado narudi kwenye emotional instabilities. Emotional instability. Ukiwa kwenye mapenzi na mtu unayempenda sana, unakuwa moyo unakuwa unatulia. The next minute, unadunda. Text ikiingia, unatulia. Kikosikia, unadunda.
Tena pastor ni kuongeze. Shuka na laba. Ukimuona ni wa thamani. Jesus. Huyo mpenzi wako akiwa anafuatwa na wengi. Haha. Ndio inakuwa worse. Yaani ukiona kwamba hata upendo wetu kwa wake zetu au waume zetu unakashida, ni vile tu sasa scientifically tunapatia pili ukishaka na muda mrefu na mtu halafu hujui namna ya kuya renovate mapenzi. Kuna takiwa kuwa kuna renovation. Kuna lazima mwana renovate mapenzi, amkaikai tu hapo kama tu mapipa fulani hivi mnakata hapo kama wauza nyanya. Lazima mwe mna change. Leo miaka 10 mmekuwa wauza nyanya, unabadilisha unakuwa muuza magari. Amen, amen. Unapanda chati, una change, una renovate viwango, unatoka kuuza magari unakuna una renovate tena mapenzi yenu, mna renovate, mnaweka mapenzi nani mnapendezeshana. Huyu kama ulikuwa upaki ile nini unapaka hapa ni zazu, sijui unapaka nini hapa ni zazu unapaka hapa wanaita angel nini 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 wanajua mnapaka nini zazu au nini unapendezesha. Mnapendezesha, unatoka kuwa muuza magari, mnapandisha, mnakuwa wauza gold. Wauza gold. Amen. Unaongea kwa utaratibu, unaongea vizuri. Ukicheka, unacheka vizuri. Halafu lazima pia, nataka kwenda kwenye mambo ya ndoa, nataka kurudi kwa Mungu. Sawa kabisa. Upendo wako na Mungu, lazima ukiona unachoka, ujue namna ya kurenovate, unarenovate. Kurenovate kwa kwanza ni kudip kwenye maombi ya kufunga. Unamtafuta, unautafuta uso wa Bwana. Unatafuta tena kujikumbusha mazuri ya Mungu. Unajikumbusha, Biblia inasema kukiwapo mambo mazuri, kukiwapo na furaha, kukiwapo na mambo mazuri. Biblia inasema focus on the good things. Focus kwenye hayo mambo mazuri. Lazima kujua kurenovate. Kurenovate. Ulikuwa uende kanisani mara kwa mara, unataka kurenovate upendo wako na Mungu, anza kwenda kanisani tena. As long as unagoma kwenda kanisani katikati ya wiki na kuwa na maombi, na kuambia hutaweza kurenovate upendo wako na Mungu. Hutaweza. It's hard. It's gonna be hard. Lazima uongeze muda wa kusoma neno, kupitia maneno ya Mungu. Ukitaka kujikumbusha mapenzi na mwanaume wako, mke wako, mkula mlikotaka, kama ulitunza barua za zamani zile, unapitia zile barua na maneno. Wakati mwingine mnakaa jana hapa juzi tulikaa hapa na mke wangu tukaanza kukumbushana neno moja, mawili, matatu, manne, matano. Unaona turns zinaanza kutokea. unaona lazima ujue kujivuta. Let's turudi rohoni kwa jina la Yesu. Rudi rohoni kwa jina la Yesu. Lazima ujue kurenovate upendo wako na Mungu. Lazima ujue kurenovate upendo wako na Mungu. Hutaweza kuendelea na Mungu kama vile ulivyoanza naye kama hujui kurenovate upendo wako na Mungu. There has to be a way your emotions begin to move up and down. Jesus. Because you have not heard from God. Hujamsikia Mungu anazungumza na wewe, unakosa raha. Hujamsikia Mungu anasema kitu kwako, unakosa raha. Hujamsikia Mungu anakugusa, hujapata raha. Kama mama say something. Unamsikia Mungu anaongea kuhusu watoto wako. Kwa jina la Yesu. Lazima tuwe na jinsi ya, unajua kitu kimoja nilikuwa nakiwa, we are so locked in time. Pa. Jesus. Yaani anayeishi milele ni Mungu peke yake. Sisi wengine wote time yetu imekuwa measured. Mungu tusaidie. Kwa hiyo kama hatutafanya, kama hatutamtafuta Mungu kwenye kile kipindi ambacho kimekuwa measured kwa maisha yetu, tutakuwa in trouble. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu ukiangalia tayari muda umepita sana. Yale ambayo tulikuwa tunajua kuhusu Mungu mpaka leo hatujayafanyia kazi hapo Mungu. Ndio. How many times to Mungu amekuwa anatukumbusha? He wants us to love him. Mungu tusaidie. Lakini tunapostpone, tunasema tutafanya kesho, nitaenda kanisani kesho, nitasiki kesho. Wengine paka Bwana ametuambia destiny zetu, bado tunasema we will do tomorrow. Jesus. Procrastination sometimes can become a spirit. Come on now. Yeah, come you on. Won't do nothing to God, but you do a lot to yourself. Jesus. Nilikuwa naongea the other day na Pastor Donis. Kwa jina la Yesu. Tunaweza kusema nimechoka kweli, siwezi kwenda kanisani. Ngoja mtoto wako apate ajali muda ule ule umelala. Utaamka na utampeleka emergency room. Kwa nini? Kwa sababu mtoto wako ni wa thamani. Ukiwa ujielewi. Kabisa. Naweza kuwa nimechoka, nimelala upstairs, nimesema leo. Tusaidie Yesu. Siwezi kwenda kanisani. Tusaidie Yesu. Lakini nikisikia mtoto wangu anacheza basketi nje, ameanguka. Jesus. Anahitaji kwenda hospitali, nitasahau kama nimechoka. Jesus. Kwa nini? Kwa sababu we love our children. Ndio. We love our families. Ndio. Sasa inakuwaje ninapokuja kwa Mungu kila wakati tunapeleka mbele? Ndio. Hebu niambie. Hata kama umechumbiwa na mchumba jamani.
Jesus. Kila siku nakwambia nitakuja haji. Nitakuja haji. Itabidi drop somewhere. Mungu tusaidie. Kwani kwa sababu we have to be truthful to God. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu na yeye kuna sehemu ambayo ana play kwenye maisha yetu. Kwa jina la. Kuna kipindi tutamuita Mungu tutaona kama haji jina. Kwa sababu na sisi tumekuwa tunamchezea. Kwa jina la. Kwa hiyo Mungu atusaidie wote pamoja na mimi mwenyewe. Wote Mungu atusaidie. Turudi pale ambapo tunapaswa kuwa. Kwa jina la Yesu. Kwa utukufu wa Mungu. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Muda umeenda sana na leo tulikuwa hatuna ratiba yetu ilibadilika leo. We still have 10 more Jesus scientific proven signs that proves you are in love with someone. Tunazo 10 zingine za kupitia. Lakini muda umeisha. Nataka urudi Thursday Alhamisi saa 5 asubuhi. My God. Kwa muda wa Columbus, Ohio. Saa 5 asubuhi. Usikose. Yani panga, panguo, usikose. Tupitie hii. Tuache kujidanganya. Tuache watu kutudanganya. Wanasema wanampenda Mungu kweli. Ha? Kuna vitu lazima tuvipitie. Tuvitengeneze upya. Tumuoneshe Mungu. Unajua, kuna favor za Mungu huwa zinapunguzwa. The more... we grow weary in loving God, the less his blessings and his attention to our prayers. I'm going to say that one more time. The more we grow weary in loving God, the less he puts his attention on our prayers, on our needs. Hutaki kupunguza kumpenda Mungu. Inakula kwako, inakula kwangu. God is looking for somebody. God is looking for a people who will renovate their love, rejuvenate their love. You got to rejuvenate your love. Lazima uamshe mapenzi. Lazima uamshe. Na ndio maana hata kwenye ndoa, hata kama umekaa na mke wako, mume wako muda miaka mingi, unapotaka kuwa na muda wa faraga na mwenzako, kuna namna lazima vitu fulani viguswe. Kushitua mishipa, kushitua feelings, kushitua vitu. Hata kwa Mungu, lazima ujue ku rejuvenate your love with God. Lazima, Mungu ameweka ndoa, uwe mfano, utumike kama mfano, wa mapendo yetu na yeye. That was the main reason Mungu aliweka ndoa. Tuweze kupata mfano mzuri, wanama tunapaswa kumpenda Mungu. Usichoke kumpenda Mungu, usipunguze kumpenda Mungu, ndiye anayekupa uzima, ndiye anayekupa watoto ulionao, ndiye anayekupa uhai watoto wako, ndiye anayekulinda na kasheshe, ndiye atakayekulinda na kasheshe ambazo shetani ameziweka mbele yako. Wewe, whether you like or not, wewe unapenda, upendi, shetani amekuwekea kasheshe mbele yako. Ni kweli kabisa. Come on, mama. Nitaka kuongelea, unajua nimejifunza maishani mwangu kwamba maombi ni kama akiba. Tusaidie Yesu. Unajua kama umegundua katika maisha ya mwanadamu, sio siku zote unaweza kuomba. Labda nitoe mfano. Unajua leo unaweza nikaomba, Jesus, the presence ya Mungu ikawa very strong. Come on. Kesho ukaomba usifeel the presence ambayo ilikuwa jana. Kabisa. Kabisa. Hiyo inakuonyesha kwamba lazima tujue kupanda kwenye maombi. Jesus. Lazima kujua kupanda kwenye maombi. Mungu tusaidie. Inanikumbusha, unajua kuna kipindi ukipanda, Jesus, kuna kipindi cha mavuno. Jina la Yesu. Kuna kipindi usipopanda, wengine jina wakati wanavuna, wewe hauna cha kuvuna. Tusaidie mtakatifu. Leo tukianza kuzaa watoto, jina la tukaanza kuwaombea watoto wakiwa matumboni. Kwa jina la Yesu. Tukaendelea kuomba watoto wakifikia kwenye age fulani. Jesus. Yale mapepo ya kuwataki katika ule ujana. Ndio. Yanashindwa kwa sababu kuna kipindi ulideposit maombi. Kwa jina la Yesu. Sasa kuna kipindi ambacho, thank you Jesus, hatukuomba enough. Mungu tusaidie. Kwa hiyo kuna vitu sasa hivi tuna reap kwa sababu there was a time we didn't pray. Jesus. There was a time tulikuwa tuna enjoy life. Kwa jina. There was a time we were anointed with the Holy Spirit to pray. Kwa we didn't pray. Yesu. So we didn't have much in the ground. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo inapokuja kwenye mavuno tunachanganyikiwa. Jina. Lakini mimi napenda niwakumbushe leo, let's plant again through prayers. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu maombi hayafi.
jina la Yesu. Maombi yanaokoa, maombi yanaponya, maombi yanamkumbusha Mungu. Maombi yetu ni manukato mbele za Mungu. Hallelujah. Kwa hiyo naomba niwaamshe wakina mama. Wakina mama saa nyingine wanaweza kuwa ni, wanapata labda shughuli nyingi, lakini wakina mama nawaombeni sana. Omba kama kichaa kwa jina la Yesu. Ombea nyumba yako kama mwenda wazimu, ombea mume wako. Speak life. Speak life to your children. Kwa jina la Yesu. Yani I pray that this word, hili neno la Mungu litakuingia in a new way. I know we've been in the salvation for so long. Jesus. But we are talking about now. Kwa jina la pray Yesu. Again, fast again, seek kwa God again. Jina la Yesu. And you will tell us what God is going to do in hallelujah, your life. Glory He's going to do a mighty things in your life. Kwa hallelujah. Hallelujah. Utakuwa hata una muda wa kutamani vya wengine. Kwa jina la Yesu. Leo tunakuwa tuna watu wa wivuivu kwa sababu wengine walipanda. Tusaidie Yesu. Wakati wa kuvuna wewe unachanganyikiwa. Tusaidie mtakatifu. Wewe ukupanda wakati wako. Tusaidie Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mungu hana upendeleo. Kabisa. Alichompa yule anaweza akupa na wewe. Kabisa. Lakini let's go in our knees. Jesus. Let's pray. Let's seek the face of God. Jesus. Kuna vimapepo vitakuwa vinatutembelea majumbani mwetu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna tumajini tutakuwa tusoge ndani ya nyumba zetu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Divorce, you, I always could knock in your door. Hallelujah. When you love God, when you pray with your husband, even if you don't pray with your husband, you mama pray. Come on. Amen. Amen. We love you so much. Mungu awabariki sana. Ngoja nikupatie kitu cha mwisho ambacho nahitaji uende nacho. Ndio pastor. Mstari wa 5 unasema remember therefore where you had fallen. Ndio. Kumbuka ni wapi uliangukia. Kumbuka ni wapi ulianza kuchomoka. Nilisema kitu kimoja jana wakati nazungumza ujumbe huu. Mungu anapokubariki hataki kabisa, he doesn't want you to fall in love with his blessings and then ukamsahau the blesser. Mungu hataki ukaingia kwenye mapenzi na baraka zake ukamsahau yeye. Yeye ndio anataka kuwa mume, maandiko yanazungumza. Biblia inasema Mungu ni mume, ni mume wa kanisa. Kwa hiyo kanisa kwa Mungu ni very sensitive. It's true. Ndio maana ukileta ushenzi kwenye kanisa ukalisumbua, unamgusa, unamchokonoa Mungu. Na kanisa ni watoto wake. Wale waliokaa ndani ya Mungu vizuri, kwa chokonoa, chokonoa kwa wasumbua, unamgusa Mungu jicho lake. Sisi ni mboni ya jicho la Mungu. Na wewe pia ni mboni ya jicho la Mungu. Mtu akiwa na kuchokonoa chokonoa na kusumbua, na wewe unampenda Mungu, upendo wako unajua uko vizuri na Mungu, hajui anafanya nini? Anachokoza, anagusa mboni ya jicho la Mungu. Kweli kabisa. You have to have confidence in God. Yes. Usiogope. Mtu akikusumbua, usiogope. Let me say this. Ni nini kimetufanya tukatoka kwenye upendo wa kwanza na Mungu? Mungu ametupa nini? Au ni nini tumefanikiwa tukajikuta tunachomoka? Ni kweli. Turudi tukarekebishe. Turudi tukajiangalie, Tuanze kubadilisha. Tusije tukamuudhi Mungu. Mungu akalazimika kuviondoa vitu vingine. Hebu tusome mstari wa kwanza na wa pili. Chukua simu yako ma. Ngoja tusome mstari wa kwanza na wa pili, usikie Mungu anapozungumza hapa. Inaogopesha sana. Ni wapi tulipoangukia jamani? Ni ile kazi aliyokupa Mungu. Ni yule mume ambaye Mungu alikupa. Sasa unamwabudu mume, huabudu Mungu tena. Zamani ulikuwa ili upate vitu naomba. Leo una uwezo wa kwenda kuchukua tu au kununua. Lazima kuwe na jinsi ambayo. Mimi nakumbuka there was a time unakuwa unamtafuta Mungu kwa machozi, unakuwa na machozi ya kimungu. Alafu inakuja muda, unakuwa kama umepoteza machozi hivi. Jesus. Ukiwa unaomba machozi hayatoki. Eh bwana, mimi sikuwa nimwambia Mungu hapana. Mimi nataka kulia. Mimi nataka kuomba nalia mimi. Nitakuwa hivi mimi. Mimi nataka niwe naomba nalia makamasi. Ndio nasikia nimekugusa. Kwa hiyo nirudishie machozi, nirudishie kila kitu. Asubuhi ya leo nilikuwa namwambia Mungu, "You can take everything, lakini ukitoa presence yako, takuwa mgeni wa nani?" Lazima kufikia kwenye sehemu ambayo unaona Mungu ni everything. Mungu is everything. Ndio najua kuna watu wengine labda hawajawahi kupoteza precious things. Mimi nikiwa mdogo nilipoteza baba na mama. Maybe nikajifunza ku give everything.
But I think in life, there'll be a time that you need to give yourself to Christ. Why? Because death is waiting for us, Pastor Don. Kifo kinatusubiri jamani. Tutasema nini mbele za Mungu? Tukisimama mbele za Mungu. Yeye lazima ku allow the fear of God to invade our lives. If you don't have a fear of God, say, God, give me your fear, Lord Jesus. Fast for that. My God. Jesus. Ooh. Jesus, Jesus. Without you, Jesus, it's you I live and move and have my being. Hosanna to Jehovah, you are the air that I breathe. Tunakwenda kumaliza, tunakwenda kusoma mstari wa tano tena. Let me change the version ende kwenye mstari wa tano. Tunakumalizia kwa mstari wa tano. Usikilize vizuri, sijui kama umewahi kukaa ukaukamata huu mstari vizuri ukaushika, ushike huu mstari. Na huu mstari tembea nao, ni onyo kwa wengine, huu mstari ni onyo. You must memorize this verse. Fundisha watoto wetu, tuufundisha watoto wetu jamani, wajue kumuogopa Mungu. Ni kweli. Watoto hawamuogopi Mungu. Jamani, mimi mpaka juzi nikawa nawaza nasema Mungu wangu, mbona tutapoteza the cream of Christ? Mbona tutapoteza ile genuinity ya Mungu? Jesus. Unajua watu ambao kuna unajua generations inavyokwenda, Jesus. Kuna knowledge tunaipoteza. Kama sasa hivi watu wako so gifted, lakini watu hawana fear ya Mungu. Mungu tusaidie. Kwa hiyo we are so led with the gifts without repentance. Kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tusipoangalia, tusipomjaza Mungu watoto wetu, tutakuta watoto wetu, unajua mimi I believe. Jina. And maybe I'm old, you know, them days that people mothers lay hands on us. When you have a short dress, watakwambia that dress is too short. We came from that, you know, that generation, Pentecostal. Mimi I believe kwamba nikiwa niko kitandani nimechoka, nimeumwa, mtoto wangu Dori niweze kuja aseme oya mandio shakaba kwa jina Yesu. Haleluya. Pona kwa jina Yesu. Haleluya. Lakini ikiwa kila wakati tabidi mimi ndo niwaombea watoto wangu. Who is going to pray for me? For my real. My goodness, my goodness. So today we have to feed God our chief fear of God. Kwa jina la Yesu. Chapa watoto wewe, chapa watoto. Kwa jina la Yesu. Acha mambo ya time out. Jina la Yesu. They will not, yani hawata muweza Mungu. Mungu anachapa chapa watoto hao. Our toto, let the fear of God kai ndani yao. Kwa jina la Yesu. Wasiishi maisha wakafikini wanaweza kukaa chini na Mungu wakareason na Mungu. Jesus. There's a time you can reason with God, then the time God, you have to do God's ways. Jesus. So Mungu atusaidie ku raise watoto in a hard way. In a hard way. Jesus. Kwa sababu Mungu hawezi kutumia frontliners. Hawezi kuwatumia watoto wetu kama ma prophets, Jesus. And ma priests and pastors. Kwa jina la Yesu. Ambao watoto hawajui sheria ya Mungu. Kwa jina la Yesu. Wataishia kugusa vitu ambavyo sio wenyewe, watakufa. Kwa jina la Yesu. Kwa sababu ujue Mungu anatazama neno lake. Kwa jina when la Yesu. You come to God, you have to come with God's principles. Kwa jina la Yesu. Let us teach our children. Yani wakati mwingine huwa nakaa naangalia generation of our children, nasema Mungu wangu, if you won't help us, ni nani katika generation yao ata make kwa it to heaven? Kwa jina la Yesu. So Mungu atusaidie. Let me read. Sikiliza, mstari wa mwisho ni mstari wa tano, na urudia ili ni onyo kwa wengine. Hallelujah. Unasikia tu kama mafundisho, lakini kwa wengine lipokee kama onyo. Mm. Unajua tumesoma maandiko juzi, Bwana anataka tuanze kuya visit maonyo ya Bwana. Yes God. Lichukue hili kama onyo, wewe ambaye uko very serious na Mungu. Chukua kama onyo hili likusaidie kuanza ku rejuvenate your love with God. Jesus. Verse number 5 we're gonna reread. Tunasoma mstari wa tano tena mara ya pili au mara ya whatever. Tunasoma tena, sikiliza anavyomalizia. Hebu anza mama. This is amplified version. Remember then from what hates you have fallen. Repent. Ha. Change the inner man to meet God's will. Ha. And do the works you did previously. Come on. When first you knew the Lord. Come on now. All else
I will visit you and remove your lampstand from its place unless you change your mind and repent. King James Version nasema, I will come quickly. Jesus. Quickly, antume neno quickly. Mm. Sikia hii version inavyosema. What King James? Hapana, arudi pale pale. Okay. Hapa, hii imependa mara moja. Okay. Sikiliza hapa. Mstari wa tano, anasema tena, remember then, from what hates you have fallen, repent. Sikiliza repent manake. Ana kutafsiri hapa. Repent manake tubu alafu usiendele. Anasema hivi, repent, change the inner man to meet God's will and do the works you did previously when you first knew God. Yani Bwana alivyoanza kukubariki hata kupiga deki kanisani uliacha. Jamani, jamani. Bwana alipokuinua hata kwenda kanisani kwenda kusaidia vitu fulani uliacha. Kweli. That was the reason why God blessed you. Hata kama kanisani watu wamekukwaza, huendi kanisani kwa ajili ya watu. Ndio shida this generation. It is God. Ni Mungu wako. So wamekukwaza kanisani, unaanza kwenda kanisani. Upendo wako jamani, Mungu atusaidie upendo wetu. Somewhere kuna shida. Tume value blessings za Mungu. Tunaacha kuweka room ya kukana kumshikilia the blesser. Anasema I will come quickly. I will remove you from your position. I don't know how quickly God is going to do. Sijui atafanya kwa haraka kiasi gani kwako. Jesus. Lakini ni vizuri badala ya kusubiri afanye, ni vizuri wewe ubadilike. Mungu atusaidie tubadilike tumpende kama mwanzo. Nataka tuombe. Nataka tuombe, kuna namba ya simu hapo. Thank you, Father. Mungu akubariki, asante kwa muda wako utusikiliza leo. Nataka tuombe. Lakini naomba sana. If it had nothing. Kumbuke Bwana. For the Lord. Kumbuke Mungu wako. Who was always on my side. Kumbuke Mungu wako. The enemy would have swallowed us. The enemy would have swallowed us. Would have drowned in the waters. Tena tungekuwa drowned in water. But our souls have found an escape. Tuliweza kuepuka. A hiding place in you. Ndani ya Bwana tunajificha. Usiache kurudi kumpenda Mungu tena. Lazima urudi kumpenda Mungu tena. Usikubali, usiende hivyo. Nothing without God. Even the baby you have, God forbid, hata mtoto uliye naye, Mungu atusamehe, anaweza kumsnatch. Jesus, without you, Jesus, mume uliye naye, mke uliye naye, mume mke niliye naye, mume aliye naye, Bwana ametupa tu kwa upendo wake. Tusikumbatie baraka tukasahau aliyetubariki. Do not embrace the blessings and forget the blesser. We will be in trouble. Na wakati mwingine amani, kuna kipindi kirefu umekaa bila amani. Amani ki walk in your home. My God, from South Mungu. Lakini kumbuka the time that you put your weapon on the floor. The time that you rest is the time that the enemy will walk in and destroy you. So don't rest. Jesus. Atukuitwa duniani, Biblia inasema kwamba duniani tuna dhiki kuu. Lakini Yesu ameushinda ulimwengu. Usikae ukao na amani na mume wako. In the name of Jesus. Watoto, kila kitu kinaenda vizuri huyu. In the name of Jesus. If you know your kids amesoma, amekuwa. So kana la baba masoma. Kamsau Mungu, never do that. Zelua mandilabo. Because the enemy will come like a lion, the Bible says. Hallelujah. Jesus. Love him, love him. Love Jesus with all of your heart. Hallelujah. Thank you, Jesus. I can't live without him. I cannot live without him. Siwezi kuishi bila huyo Mungu. Sitaki kugawa upendo wangu na kitu kingine.
Sitaki kugawa upendo wangu na kitu kingine. Yes, Jesus. Taka kumpenda Mungu kama nilivyompenda mwanzo. Yes, Father. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba sasa. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu. Hallelujah. Tusamehe. Mwokozi ndio Bwana. Pendo wetu umegawanyika. Oshe kwa damu yako. Baba tusamehe. Tusamehe baba. Pendo wetu umegawanyika. Samehe dhambi zetu. Sio kama upendo wa kwanza. Ndio Bwana tutakasa. Naomba tusamehe Yesu. Turehemu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tulikuwa tunakuimbia sasa tukuimbi tena. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Turehemu baba yetu. Tulikuwa tunaomba tuombe tena. Ndio Bwana. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tulikutolea sadaka kwa uaminifu. Tukase baba. Tulipokuwa tunakazi. Katika jina la Yesu. Tulipokuwa tumebarikiwa kidogo. Tulikuwa uaminifu kwenye sadaka zetu. Yesu. Lakini sasa Yesu. Tume abandon damu ya Yesu. Our first love. Ndio Bwana. Forgive us Lord. Katuremu Bwana. In the name of Jesus. Katusamehe. Forgive us God. Katusaidie. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Sanctify us. Ndio Bwana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Takasa mioyo yetu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Tusamehe mtakatifu. Bila ambavyo mwovu ametuibia. Turudishie mara kwa saba jina baba, katika jina la Yesu. Yes, baba. Ile zeal tuliyokuwa nayo mwanzoni ikarudi katika jina la Yesu. Takasa mioyo yetu tena Bwana. Tuwezeshe Bwana. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Asante Mwokozi. Usiache kushare kwenye Facebook. Usiache kushare kabisa, usiache kushare. Maana yake huu jumbe lazima tusikie sote, tuweze tena kusafisha na kufanya upya upendo wetu kwa Mungu. Mungu akubariki sana. Thank you again for joining us today. We'll see you on Thursday at 11 a.m. Eastern Standard Time. Muda wa Columbus, Ohio, saa 5 asubuhi. Nakupenda sana. Share on Facebook. You only just that I breathe. Hallelujah. Can't live without you. Without you. In you I live and move and my being. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. To Jehovah. You
to Jehovah. You hold the air that I breathe. Hallelujah, hallelujah. In you I live and move and have my being. Oh, you are crazy, yeah, yeah. Hallelujah, hallelujah.